وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ما بعد، أما بعد، أكم شكر الله سبحانه وتعالى na kustaka sala na salam zimuendee na si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Riyadu Salihin min kalami sayyidil mursalin babu sabr al-hadith الواحد بعد الثلاثين. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة تبكي عند قبر فقال اتق الله واصبري، فقالت إليك عني فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرفه، فقيل لها إنه النبي صلى الله عليه وسلم، فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين، فقالت لم أعرفك، فقال إنما الصبر عند الصدمة الأولى. متفق عليه. وفي رواية لمسلم تبكي على صبي لها. حديثي يا ثلاثين موجة كتك كتابو شا رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين داني أملانغو والصبر ني حديثي يا صحابي جليل أنس ابن مالك رضي الله تعالى عنه. كما ينكو حديثه الإمام النووي رحمه الله تعالى أنا سمع أنس مر النبي صلى الله عليه وسلم متوم علي بيتا مر علي بيتا mtume sala na salamu ziwe juu yake bimraatin tabeki kwa mwanamke aliyekuwa analia. Alipita sehemu ambapo yupo mwanamke akiwa analia inda kabrin kwenye kaburi, yani mwanamke yule alikuwa analia kaburini, ameinamia kaburi analia. Fakal mtume sallam alipomwona mwanamke yule akilia kaburini akasema ittaqillaha wasbiri, ittaqillaha mche Allah, wasbiri na usubiri. Fakalat yule mwanamke akasema bila kuangalia aliyekuwa akimwambia maneno yale ni nani, ilaika anni, akasema niondokee, ilaika anni, niondokee. Fa innaka lam tusab bimusibati, hakika wewe haukupatwa na msiba wangu. Kisha anasema mpokezi wa hadithi hii walam taarifuhu, na yule mwanamke wala hakumjua kuwa aliyemwambia maneno yale ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida mtu akiwa na majonzi yake anakuwa amedhikika na hasira, kwa hiyo wakati mwingine anaweza kaongea maneno bila kujua anamwambia nani. Fakila laha, muda punde akaambiwa yule mwanamke innahu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, hakika aliyekuwa anaongea na wewe punde ni mtume sala na salamu ziwe juu yake. Mwanamke yule akafadhaika. Fa atat baba nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam,
akamjia moja kwa moja, akaja mpaka kwenye mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake. Pofika kwenye mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, falam tajid indahu bawabin, ile mwanamke hakupata, hakukuta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake wale wenye kuzuia, walinzi. Bawabin ni walinzi wanaokaa mlangoni kumruhusu anayefaa kuruhusiwa kuingia kumuona Mtume sallallahu alaihi au kumzuia anayefaa kuzuiliwa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa kuwakuta wale walinzi, yule mwanamke akaingia moja kwa moja kwa Mtume alaihi salatu wasallam. Yaani akaingia ndani kwa Mtume alaihi salatu wasallam, na alipomuona Mtume alaihi salatu wasallam, faqalat, akasema lam aarifk. Yaani akaomba uzru, toa itizar, kwamba sija kutambua kwamba ni wewe Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa sababu neno lilo nabia la kusubiri na kumcha Allah, lau kama ningejua basi nisinge kujibu manajibu kama nilio kujibu. Fakal, Mtume akamjibu le mwanamke, inna masabiru, hakika ya subira, inda sadmatil ula, huwa ni ule wakati wa pigo la kwanza. Yaani subira inazingatiwa ile iliyopatikana mwanzoni. Kwamba ukipatwa na msiba pale pale una subiri. Na sio baadaye. Wazi? Inda salamatil ula ni wakati ule wa mwanzo au pigo la mwanzo, mutafakuna alai. Hadithi hii wameipokea al-Imam al-Bukhari wa al-Imam Muslim wa fi riwayati li-Muslimin, na imekuja katika riwaya ya al-Imam Muslim, tabeki ala sabiyi laha, tabeki, yule mwanamke alikuwa analia, ala sabiyi, kumlilia kijana, laha, kijana wake. Tabeki ala sabiyi laha, alikuwa anamlilia kijana wake, yani mtoto aliyemfisha, kama amefisha mtoto. Kwa hiyo yuko katika kaburi la mwanae, analia kisononeka. Mtume sawa akamwambia ittaqillaha wasbiri, kisha akasema ilaika anni. Na mahalu shahid katika hadithi hii mpaka kuletwa katika mlango wa subra ni kauli ya Mtume sasa aliposema ittaqillaha wasbiri, kwamba mtu anapokuwa anapatwa na msiba, jambo la mwanzo anatakiwa amche Allah, na jambo la pili anatakiwa afanye subra. Kama ilivyokuja katika hadithi jana tumesoma kile kisa cha Zainab, hadithi ya Abi Zaid Usama ibn Zaid ibn Harith maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa Habib ibn Hibbi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia binti yake, alimtumia salam akimwambia, inna lillahi ma akhadha walahu ma'ata wa kullu shay'in bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Qala rahimahullah ta'ala fi ma naqalahu an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala yaqulu Allah tabaarak wa ta'ala ma li 'abdil mu'mini 'indi jazaa'un idha qabattu safiyahu من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة رواه البخاري. حديثي نوفاتا حديثي 32 أسمى تونزي الله مرهيم الإمام الناوي أتكالي علي نقول كتوكا صحابي جليل أبي هريرة أسمى كما جنب الله صلى الله عليه وسلم أسمى يقول الله تعالى anasema Allah mtukufu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi akisema yaqulu Allah ta'ala, maana yake hadithi hii ni hadithul qudsi. Hadithi hii ni hadith al-qudsi. Anasema Allah mtukufu, mali abdi
المؤمن عندي. جزاء إذا قبضت سفيه من أهل الجنة من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة. هنا مالي عبدي هنا مجاوانغو المؤمن مؤميني يعني مجا الله أليكوا مؤميني هنا عندي كوانغو ميمي جزاء ماليبو. واضح مجاوانغو مؤميني هنا ماليبو. إذا قبضت صفيه pale nitakapo mchukua kipenzi chake alicho kichagua kukipenda. Sawa, safiyu ni kitu ambacho alicho kichagua mtu. Istafani Allahu tabaraka wa ta'ala mana ikhtarani. Wadih. Na hapa inakuja alistifa ni kule kuchagua kwa mapenzi. Na hakuna shaka anayekusudiwa hapa ni nani? Ima atakuwa ni baba au atakuwa ni mama au atakuwa ni mtoto au atakuwa ni shangazi au atakuwa ni nani? Yaani mtu atakapomfisha mtu anayempenda. Hana malipo mja wangu muumini kwangu mimi. Malipo ina yote. Pale nitakapomchukua kipenzi chake min ahli dunia katika watu wa dunia thumma ihtasabahu kisha kile kitendo cha mimi kumchukua yule anayempenda akawa ametaraji malipo yani kafanya kuwa ni sababu yeye kupata malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala basi malipo yake hatopata malipo ya aina yoyote illa aljanna isipokuwa malipo hayo yatakuwa ni pepo. Wadih. Kwa ukifisha baba sawa ikiwa utasubiri kisha ukataraji malipo kutoka kwa Allah kwa ule msiba Allah atakulipa pepo. Kifisha mama hivyo hivyo, kifisha mtoto hivyo hivyo, kifisha mke hivyo hivyo, kama ni mwanamke ukifisha mume utapata malipo ya nini ya pepo, lakini kwa sharti kwanza usubiri. Lakini ule msiba ule ujalie kwamba ni sehemu ya wewe kupata ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadih. Kala al-musannif rahimahullah ta'ala al-hadithu rawahu al-Bukhari. Kala al-musannif rahimahullah ta'ala وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الطاعون فأخبرها أنه كان عذابا يبعثه الله تعالى على من يشاء وجعله الله تعالى رحمة للمؤمنين فليس من عبد يقع في الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر الشهيد. رواه البخاري. حديثي أميبوكيها ماما عائشة رضي الله تعالى عنها يقوم بالموليزة متومي صلى الله عليه وسلم عن الطاعون سألت رسول الله الموليزة متومي صلى الله عليه وسلم هناك ugonjwa wa taun, ugonjwa wa mripuko. Fa akhbaraha Mtume SAW akamfahamisha mama Aisha annahu kwamba ugonjwa huo wa mripuko kana adhaban, huko nyuma ilikuwa ni adhabu, kwamba Allah akitaka kuadhibu watu anawashushia ugonjwa huo. Yabaathuhu Allahu, anautuma Allah ugonjwa huo ta'ala, Allah alitukuka ala man yashau, kwa yule anayemtaka ugonjwa huo umpate.
فجعله الله تعالى لكن الله أكوجاليا هجنجوه رحمة كواني رحمة للمؤمنين كواميني يعني قبل ya kutuma mtume صلى الله عليه وسلم ilikuwa ni adhabu Allah anaituma kwa anayemtaka lakini baada ya kuja ummati Muhammad صلى الله عليه وسلم Allah akaufanya kuwa ni rahma ni huruma kwa waumini kisha akasema mtume صلى الله عليه وسلم falaisa min abdin hakuna mja yoyote yakau fi ta'un atakayeingia katika ugonjwa huo yani ima ugonjwa umempata au haukumpata lakini yupo katika mji ambao ugonjwa huo upo fayamkusu fi baladihi kisha akatulia asitoke akabaki katika mji wake sabiran akiwa ni mwenye kusubiri muhtasiban na akiwa ni mwenye kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama vile corona ha kama vile kipindupindu na mfano wake katika magonjwa ya mripuko ukitokea katika mji fulani basi hutakiwi kutoka katika huo mji na ukitokea katika mji fulani wa nje hutaki kwenda kwenye huo mji sabiran muhtasiban ya'lamu annahu la yusibuhu akiwa anatambua ya kwamba hakitompata yeye illa ma kataballahu lahu isipokuwa kile alichoandikiwa na Allah kile Allah alichomwandikia ya alichomkadiria illa kana lahu mithlu ajri shahide isipokuwa atapata mfano wa ujira wa shahidi yani shahidi ni yule ambaye aliyekufa kwenye maraka illa kana lahu mithlu ajri shahid isipokuwa atapata ujira wa yule ambaye aliyekufa shahidi miongoni mwa shahidi wa maraka na mfano wake rawahu al-bukhari hadithi hii ameipokea al-imamu al-bukhari mahali shahidi katika hadithi hii ni kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema falaisa min abdin yaqa'u fi ta'un fayamkuthu fi baladihi sabiran yani mwenye kusubiri muhtasiban ya'lamu annahu la yusibu illa ma kataba Allahu lahu la akhir al-hadith قال المصنف رحمه الله تعالى فيما نقله عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله عز وجل قال إذا ابتليت عبدي بحبيبتيه فصبر عوضته منهما الجنة يريد عينيه رواه البخاري أسمى متونز الإمام النووي قد حديث لنكوك توقوا صحابي جليل أنس بن مالك الله ميراد أسمى نممسكي مجنب والله صلى الله عليه وسلم إن الله عز وجل قال حقيقة الله تكوفنا ليتكوكا أمسيما إذا ابتليت عبدي ننapo mpa majaribu mja wangu أو ننapo mjaribu mja wangu بحبيبتيه kwa kuchukua vipenzi wake wawili kusudia macho yake mawili Habiba anayekusudiwa hapo ni macho. Kwamba Allah anapoyachukua macho ya mja wake akawa kipofu. Fasabara kisha akasubiri
juu ya ile hali ya upofu awattuhu nitampa badala ya kuchukuliwa yale macho mawili sawa minhuma ya kuchukuliwa yale macho mawili aljanna nini pepo wazi awattuhu aljanna minhuma aljanna yuridu ainaihi anakusudia macho yake mawili rawahu al-bukhari وأحمد والبيهقي محل شاهد كاتك حديثه كاتك ملانك وسبرة قوله عليه الصلاة والسلام فصابر نا أكاوا نمو يكسبيري فما الله يكفى امتحان وكوما ماتشو ماتشو يكاوندوكا نبيدي وسبيري نا إكيوا وتسبيري فما جانا كوندوكيوا نا ماتشو يكو ماويلي شوانبايو لكوا وكيا بيندا زايدي basi hakuna malipo takaulipo na Allah subhanahu wa ta'ala isokuwa nini pepo qala rahimahullah ta'ala فيما نقله عن عطاء بن أبي رباح قال قال لي ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ألا أريك امرأة من أهل الجنة فقلت بلى قال هذه امرأة هذه المرأة السوداء أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت إني أسرع وإني أتكشف فادعو الله تعالى لي قال إن شئت صبرت ولك الجنة وإن شئت دعوت الله تعالى أن يعافيك فقالت أصبر فقال إني أتكشف فادع الله ألا أتكشف فدعا لها متفق عليه سمع متنزي الإمام النووي تلك حديثي علي نكوك وتابعي جليل عطاء ابن أبي رباح ما الله تعالى قال أنا سيما عطاء قال لي ابن عباس قال لي سيما كن ينبيا ميمي عبد الله ابن عباس صحابي جليل عبد الله ابن عباس ابن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه وعن أبيه ألا أريك امرأة من أهل الجنة ثم جاء عطاء نتبعنا مولموك ابن عباس ابن عباس أنا مونا منامك كتك واتوا ببوني أنا منبيا عطاء ala urika ewe ata je ni kuonyeshe mraatan mwanamke min ahli aljanna katika watu wa peponi yani mwanamke huyo anatembea juu ya mgongo ardhi lakini tayari ni katika watu wa peponi faqultu ata anasema nikasema kumwambia ibn abbas bala nionyeshe ndio qal كسيما ابن عباس هذه المرأة السوداء منامكي هوي وپپوني ني هوي منامكي موسي منامكي هولي لكوا ني موسي أتت النبي صلى الله عليه وسلم هوي منامكي كسا چاكي چاهي كوا متو وپپوني مبقى سيسي تكجوا سيكو موجة علي مويجيا متو صلى الله عليه وسلم فقالت أكسيما منامكي هولي أكسيما كوا مبيا متو إني أسرع ewe mtume wa Allah mimi ninaanguka sawa mimi ninaanguka na kuanguka kuna hali mbili hali ya kwanza ni hali ya kiafya ya kawaida ambapo watu huwa wanapatwa na kifafa sawa au kifaduru kinamwangusha anakaa muda dakika kadha au masaa kadha kisha anaamka wazi hii ni aina ya kwanza aina ya pili ya kuanguka ni mtu kushikwa na nini na mashaitani kushikwa na mashaitani kisha shikwa na mashaitani mtu anaanguka ajipiga kwenye ukuta ajipiga chini wahakadha hii ni aina ya pili na aina ya kwanza inatibiwa na madawa haya ya Kiswahili
au madawa ya Kiarabu au ya kabila au eneo lolote kutokana na uzoefu wa watu namna gani wameweza kufanya kwa uzoefu wao wakaona na inasaidia ugonjwa huo. Hiyo sehemu ya kwanza, na hii ya sehemu ya pili inatibiwa kwa nini? Kwa qiraa, kwa ruqya ash-shar'iyya, ambapo ndani yake ni ayatullah na azkar mbalimbali zizo thibiti na zizo thubutu katika kitabu cha Allah na sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa sawa sawa ugonjwa huu au ugonjwa huu, lakini mwanamke huyu alikuwa anaangushwa, kisha akasema wa inni atakashaf, sio kuanguka tu bali nikianguka atakashaf, nguo zinanifunuka na kashifika, kwa lugha fasaha ya Kiswahili nasema nakashifika, nabaki wazi. Kisha akapeleka ombi kwa mtume wa Allah sala na salamu zije juu yake, akasema fad'ullaha li, na kuomba ewe mtume wa Allah uniombe, muombe Allah juu ya jambo hili kwa ajili yangu, muombe Allah aniondolee jambo hili mimi. Qal, mtume akamjibu yule mwanamke, in shi'ti sabarti walakil janna, in shi'ti, ukitaka sabarti, ni utasubiri hiyo hali yako ya kuanguka, wazi, lakini malipo ya wewe kusubiria hiyo hali yako ya kuanguka hapa duniani, malipo yako ni wewe kupata pepo siku ya kiyama. Ambapo Mtume صلى الله عليه وسلم akisema hivyo, maana yake ni maneno ya uhakika moja kwa moja, akikubali mwanamke moja kwa moja yeye ni wa peponi. Inshiti, ukitaka sabarti, utasubiria hiyo hali yako, wala kiljanna, na utapata pepo. Wa inshiti, na ukitaka da'utullah ta'ala, nitamuomba Allah mtukufu ayuafia akuponye. Kisha mtume akakaa hivyo. Maana yake nini? Lakini swala la pepo ni juhudi yako mwenyewe. Allah yeye atajua atakuwekea wapi baada ya kufa kwako. Mwanamke yule kwa sababu ni mtu aliyekuwa anafahamu uzito wa mtu kuingia peponi na thamani yake, akamuomba mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mtume sallama faqalat, akasema asbiru, ninasubiri. Maana karidhia kubaki na ule ugonjwa wake wa kuanguka. Faqalat, kisha akasema inni atakashaf, hakika mimi ninakashifika ewe mjumbe wa Allah, nafunua nguo zangu wakati nimeanguka. Sababu mtu akianguka hajijui, mtu kwa mfano akipata na mashaitani hajijui, anaweza akajitupa huku na kule na wala asijui kwamba amejitupa. Hata kama atajigonga kwenye ukuta wakati mwingine wala asijui, akitoka yale mashaitani asisikie hata maumivu, ikawa hali yake ndio hiyo, au labda atakimbia huko, atakimbiza watu kule, hatojua chochote. Na hali hii huwapata watu wengi katika jamii zetu, wale ambao Allah amewapa mtihani wa nini? Wa mashaitani. Anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala, alileta kisa cha Sheikh Islam ibn Taymiyyah rahimahullah, kwamba kuna bwana mmoja alipata na mashaitani. Pata na mashaitani, Sheikh Islam, watu wakampeleka kwa Sheikh Islam ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikh Islam ibn Taymiyyah akawa amemsomea qiraa, kamsomea qiraa, lakini akawa hakutoka, akaanza kumpiga Sheikh Islam. Akampiga yule shetani. Alipompiga yule shetani akasema ninatoka karamatan li sheikh, natoka kwa sababu ya utukufu wa sheikh. Sheikh Islam ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala akasema hapana, usitoke kwa utukufu wangu, toka kwa utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ile mtu ile shetani akawa ametoka, lakini baada hapo akashangaa, ni nani alionileta kwa sheikh? Nani ambaye alinifikisha hapa kwa sheikh? Mimi nakumbuka mara ya mwisho niko nyumbani kwangu, vipi tena sasa hivi najikuta niko kwa sheikh? Kwani kuna nini kimetokea? Watu wakamwambia, kwani wewe huoni kama ulipandwa na mashetani? Lakini hata hilo basi,
lakini shekhe amekupiga husikii wala huhisi maumivu anasema si chochote anasema shekh ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala hii ni dalili kwamba watu waliopata na mashaitani huwa hawajui kile ambacho walichokuwa wanakifanya wakati mashaitani yapo kichwani ala kulli hal yule mwanamke alimuomba mtume sallama amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ili wakati anaanguka yani kule kuanguka abaki nako lakini asikashifike fadaalaha mtume akamuombea asikashifike kwa mwanamke yule kwa sababu ya kisa kile Ibn Abbas siku alipomuona tu akamwambia Ata ibn Abi Rabah kwamba unamuona huyu mwanamke ni mwanamke wa peponi kwa sababu alikubali kubaki katika hali yake ya kuanguka na ili aweze kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال المصنف رحمه الله تعالى الحديث متفق عليه نعم قال رحمه الله تعالى فيما نقله عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم عن وجهه يقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون متفق عليه حديث ينسمى الإمام النووي حديث من نكوك وأبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال ينسمى عبد الله بن مسعود كأني أنظر إلى رسول الله كان كوانبا ننمتزام متومي والله صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء أكي حديثي خبار ذا نبي كتكما نبي والله يحكي من يحدث يحكي قصة نبي من الأنبياء أنا حديثي قصة شنبي ميونغوني مما نبي والله وليوم تنغلية صلوات الله وسلامه عليهم صلى الله za Allah ziwe juu yao darabahu qaumuhu walimpiga watu wake faadmauhu wakamtoa damu wa huwa yamsahu dama au wajihihi akiwa katika hali ya kufuta damu usoni mwake yaqulu mtume huyo anasema Allahumma ghfir liqaumi ewe Allah wasamehe watu wangu فإنهم لا يعلمون hakika wao hawatambui hichi wanachokifanya na mtume amesema neno haya kwa watu wa Taif baada ya kumpiga mawe na kumtoa damu zikiwa zinachiruzika alisema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun bali akasema katika kizazi chao hawa kitapatikana kizazi kitakachokuja ku mpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Munasaba wa hadithi hii katika babu sabr ni kauli ya moja katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kupigwa na kutolewa damu akiwa anafuta damu usoni mwake Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Maneno haya yanajulisha juu ya subra. Tena sio subra ya mchezo, ni subra nzito. Baada ya kuwa watu wamekuumiza, watu wamekupiga, lakini bado unaonyesha namna gani unavyowahurumia na kuhitajia wasamehewe na Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi yao mengine pamoja na yale ambayo walioyafanya wakati wanakupiga na wakati wanakuumiza. Hii inatufundisha tatbia za mitume, kadhalika pia maduati, kadhalika pia watu wa kawaida, kwamba kila mmoja katika nafasi yake anatakiwa awe ni mwenye kusubiri na mwenye kuvumilivu. Qala rahimahullahu ta'ala. Wada adhana bada? Bada, eh? Dari. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam
حديث أبي سعيد قال رحمه الله تعالى فيما نقله عن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله من خطاياه. متفق عليه. والوصب المرض. Hasema mtunzi Allah mrehemu katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Said Al-Khudri na Abi Huraira, Allah awe radhi anin Nabi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam zije juu yake, anasema: ma yusibu al-muslima min nasabin, hatopatwa muislam na balaa. Nasab maana yake balaa. Wala wasabin, wala maradhi, wala hammin, wala dhiki. Ham maana yake ni qalaq, mtu kuwa na dhiki ya jambo fulani. Wala hazan, wala huzuni. Wadih, nirudie tena maneno. Ma yusibu al-muslima, hatopatwa muislamu, min nasabin, na balaa. ولا وصب ولا مراذي ولا هم ولا ذيكي ولا حزن ولا حزوني ولا أذن ولا موذي ولا غم ولا مذارة. الغم بمعنى الكرب. وماذا الكرب والضرر. ولا مذارة يعني مؤمني hatopatwa na hayo yote. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam: hatta shaukatu, hata mwiba utakaomchoma, yushakuha, utakaomchoma. Si mtu anapata maumivu alipochomwa na mwiba? Akichomwa na mwiba mu'mini, sawa, hatopata chochote ila kafara Allahu, isipokuwa Allah atamfutia biha, kwa hicho alichokipata. Min khatayahu, katika madhambi yake. Atafuta sehemu katika madhambi yake. Kama malipo ya mtu muislam aliyepatwa na haya mashaka yaliyopatikana, wadih, hana malipo isipokuwa ni kufutiwa sehemu katika madhambi yake. Nini munasaba wa hadithi hii katika mlango wa subra? Maana yake hapo kuna kitu kilichopotea, kilichoondolewa. Kuna kitu mahadhufu. Kwa sababu mara nyingi watu waliopatwa na mabalaa, sawa, huwa wanahimizwa kufanyaje? Kusubiri. Watu waliopatwa na maradhi wanahimizwa kusubiri. Watu waliopatwa na dhiki, watu waliopatwa na huzuni, watu waliopatwa na maudhi, waliopatwa na madhara, hata aliochomwa na mwiba pia. Ni jambo la mara moja, lakini huwa anahimizwa kusubiri. Asema maneno mazuri. Kuna watu, mtu akichomwa na mwiba anasema, "Ah, huu mkosi huu. Au kuna mtu kanitegea au kadha au kadha." Kwa hiyo ikiwa kama mtu atapatwa na haya kisha akasubiri, kwa sababu ambaye hakusubiri akatoka nje mstari wa sheria, maana yake hatopata ujira huu wa kufutiwa madhambi. Kisha akasubiri, basi kafara Allahu biha min khataya, Allah atamfutia kwa yale yaliyompata baada ya kusubiri madhambi yake. Mutafakun alayhi. Kwa hadithi hii haikutaja neno subira, lakini muallif ameleta hadithi hii kutokana na yale yanayomaanishwa ndani ya hadithi hii na natija ya yale yanayopatikana katika hadithi hii. والوصب مال المرض. قال رحمه الله تعالى: فيما نقله عن
ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يوعك فقلت يا رسول الله إنك توعك وعكا شديدا قال أجل إني أوعك كما يوعك رجلان منكم قلت ذلك أن لك أجرين قال أجل ذلك كذلك ما من مسلم يصيبه أذى شوكة فما فوقها إلا كفر الله بها سيئاته وحطت عنه ذنوبه كما تحط الشجرة ورقها متفق عليه أسمى الإمام النووي رحمه الله تعالى كتك حديثي على نكوك ابن مسعود يعني عبد الله بن مسعود قال أنا سمع عبد الله بن مسعود دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم نلينجيا كم تومي صلى الله عليه وسلم وهو يوعك نكم كوتا أكيوا أميباتوا نما أميفو مكالي نتابو أو مراضي كسابو الوعك ني ألم شديد ni maumivu makali wa taabu au almarad na taabu au nini au maradhi kwa kana kwamba ibn Mas'ud alimkuta mtume sallama anaumwa akiwa anahisi maumivu faqultu nikasema ya rasulullah ewe mjumbe wa Allah innaka tu'aku hakika wewe nahisi kwamba una umepatwa na maumivu makali tu aku wakan shadida kawewe unaumwa unaumwa na maumivu makali au umepatwa na maumivu makali kala ajal tume akasema ndio u aku mimi hupatwa na maumivu kama yu aku rajulani minkum kama anavyopatwa watu wawili miongoni mwenu yani yale maumivu anayobanwa nayo mtume sallama wazi tukiwagaia watu wawili basi atawatosha mtu mmoja hayamtoshi ndio maana yake kwa maumivu yangu mimi yakija yanakuwa ni sawa na maumivu ya watu wawili miongoni mwenu kultu nikasema dhalika anna laka ajraini hivi ikiwa hivyo ndivyo ilivyo dhalika hivyo ulivyosema kwa maumivu yako ni sawa na maumivu ya watu wawili miongoni mwetu ndio kwa maana utapata ujira mara mbili sema sahaba wanajua mtu akipatwa na maumivu akafanya subira anapata ujira mtume sallama kala akasema ajal ndio dhalika kadhalika hivyo ndivyo ilivyo ujira wangu mimi katika haya maumivu napata mara mbili ما من مسلم يصيبه أذى كيشا متومي يكاسيما ما من مسلم حكونا مسلم يويوتي يصيبه أذى أتاباتوا نماوذي أتاباتوا نماوذي كيشا يكاسيما شوكتون سوا ويني مويبا ومغازي فانواكي واضح au mwiba wa mchongoma au mwiba wote fama faukaha na mauzi yaliyoko juu ya kuchomwa na mwiba illa kaffara Allahu biha sayiati isipokuwa Allah atamfutia kwa kitendo kile cha yale mauzi ya kuanzia mwiba na kuendelea atamfutia madhambi yake وحطت عنه ذنوبه نكذلك بيا الله اتمفوتيا مذنبي yake اتمفوتيا ile اتمفوتيا makosa yake hii اتمفوتيا madhambi yake kama atahotto shajaratu waraqaha kama vile mti unavyodondosha majani yake kama vile mti unavyodondosha majani yake alhadithu muttafaqun alayhi alhadithu muttafaqun alayhi قال المصنف رحمه الله تعالى نعم والواك
مغسو الحمى ني ماوميفيا هوما وقيل الحمى ني هوما ينيو. قال رحمه الله تعالى فيما نقله عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يصب منه. رواه البخاري. وضبط يصب بفتح الصاد وكسرها يصب يصب بفتح بكسر الصاد وفتحها يصب. متوبة صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنسمى كتى حديثي لو نقولي كتى حديثي لو بقولي أنا أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أسمى يريد الله به خيرا yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamkusudia kheri. Kama kuja katika hadithi nyingine mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, kwamba yeyote ambaye Allah atamtakia kheri, kwamba Allah akikutakia wewe kheri sawa yusib minhu, basi Allah atamkadiria mabalaa na mitihani huyo mtu kwenye hiyo kheri. Tuelewe vizuri hapa eh. Man yuridillahu bihi khaira, yeyote ambaye Allah atamtakia kheri au atamkusudia kheri katika waja wake, yusib minhu, na hii ni kwa kasri kama sema Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ha yusib minhu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuqaddir alayhi almasaib, atamkadiria misiba, atampa misiba mbalimbali. Hata yabtaliahu biha ayasbir am yadhir, mpaka amjaribu ajue kwamba atasubiri au atashindwa kusubiri. Wazi? Na qiraa iliyokuja kwa fatha hii ni am ya kwanza, yusiba Allah atamkadiria yule mtu, atamkadiria matatizo eh. Hii yusab, hii ni am, maana yake atapatwa na matatizo kutoka kwa Allah, kadhalika pia atapatwa na matatizo kutoka kwa asiyekuwa Allah. Hapa inawezekana wewe umemfanyia mtu kheri, umemfanyia mtu wema, Allah akitaka kukulipa kwenye ule wema, ima yeye mwenyewe atakupa mitihani, au yule ambaye uliyomfanyia wema pia anaweza kukupa mtihani, au mtu mwingine aliyeona anamfanyia mwingine wema akakupa mitihani. Almuradi kwamba aone utasubiri au utakasirika na kusononeka na kuhuzunika. Wazi ya jamaa, hii ni kwa fatha. Sasa ikiwa kama hakusubiri, maana yake ni kwamba Allah hatompa zile kheri ambazo alizomkadiria. Baadhi ya hadithi ya mwisho. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتمنين أحدكم الموت لضر أصابه فإن كان لابد فائلا فليقل اللهم حيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. متفق عليه. أنسمى الإمام النووي كتك حديث علي نكوك توكو أنس بن مالك الله ميراثي anasema Anas, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam la yatamannayanna ahadukumul mauta, la yatamannayanna, asitamani ahadukum, mmoja wenu, almauta, kifo, asitamani mmoja wenu kifo, lidhurrin asabahu, kwa sababu ya madhara yaliyompata, kwamba umepatwa na madhara ukaona mimi bora ni jinyonge, mimi bora ni nywe sumu, mimi bora katha wakatha. Fa inkana la buddha failan, ikiwa
hana budi, ni lazima afanye hivyo, yani atamani kifo, faliakul basi aseme, Allahumma mola wangu, ahyini, nipe uhai, ma kanatil hayatu khairan li, muda ambapo huo uhai utakuwa ni kheri kwangu, watawafani na unifishe idha kanatil wafatu khairan li, pale ambapo kufa kutakuwa ni kheri kwangu mimi. Wazi? Anama tukafundishwa ukitaka kumwambia mtu uhai labda kutokana na mema anayofanya, basi useme atallahu baqaaka ala alkhair, kama Allah arefushe kule kubaki kwako katika kheri, kwamba uwe ni mtu ambaye utakayebakia katika nini, katika kheri. Na sio kubakia tu, huenda ukabakia kule kubaki kwako kukawa ni katika shari. نكتفي بهذا القدر، والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم.